Hey. Memona huyu mtu hapa alikuwa hapa nje? Hapa nyuma yangu amelala. Hiwi. Uja mara rafiki yangu amelala kwa masaa 15 mpaka sasa hivi hajainuka wala hajaamka. Ni shida. Na nikimwamsha tu hapa sasa hivi anakufa. Paka namuonea na huruma rafiki yangu, hata sijui hata nimfanyeje. Hemu niambie basi, hata best yangu nimfanyeje huyu mtu? Maana ni shida, napata naye shida. Hemu mcheki kwanza. Kalala. Risala 15 sasa hivi. Hata jielewi. Sijui kala nini. Toka jana mpaka sasa hivi masaa 15 yamepita. Hata jielewi. Sijui nimlete greda. Sijui nimpakize kwenye ile meli inayotafuta wale jamaa wa Malaysia, naye akazamie huko, labda ataamka na yale maji ya baridi ya chumvi. Yaani hapo ndo kaamka ise. Karudi tena kulala. Kizingizio ni mvua ni nini? Hewi. Aise, uja marafiki yangu, mbona na shida namna hii? Na unacheka nini sasa? Rione. Afu wewe. Wewe na matatizo yako. Unacheka nini? Mwone kwanza. Takutandika ni kutoe roho. Wacha situfanye yetu. Tunalala masaa 20. Tutamka kesho kutwa. Mungu akipenda. Bye. Bye. Asa wewe.